langu kwamba uko salama sana mtazamaji wa Shifa Online TV popote ulipo. Kiwa bado tunaendelea kuidhinisha siku utalii duniani. Jina langu litasalia kuwa Ramadhan Abdalla. Nakwambia niko katika hema la uchoraji. Na ujue kwamba uchoraji una mambo, nazidi kukutana na vitu ambavyo katika macho yangu siamini. Na imani kwamba mtazamaji nikikupatia tu picha kamili uweze kuona uchoraji wa OG the calligrapher mwenye tunamtambua rapa mkubwa sana duniani. Yuko hapa ameweza kuchorwa. Na mchoraji pia yuko hapa, tuweza kupiga naye story ili tuweze kujua labda amechora kutumia kalamu ama ni picha tu imeweza kuwekwa pale. Na pia upande wangu wa mkono wa kushoto kuna Sultan Joho mwenyewe 001. Tunapozungumzia mji wa Mombasa, kaunti ya Mombasa, lazima tumtaje kwa sababu yeye ndio gavana aliye mamlakani hivi tunapozungumza. Wenyewe wakizungumza mengi na mengi wanasema tukutane Mombasa, na kukutana Mombasa lazima ukutane na mfalme, mwite Joho Ali Hassan. Naam, na mchoraji ambaye ameweza kuchora hizi picha hizi nimeweza kukutana naye. Nataka tufahamu mengi labda kutoka kwake. Nimpatie nafasi aweze kujitambulisha na pia tuambie labda anafanya kazi gani. Naam. Naitwa Deborah. My art name is Debzart. Naweza nipata Instagram at debs_art. Hapo tuna most of my art. Na ka huku huku Mombasa Likoni. Yeah, wanachora na colored pencils mostly kama hizi hapa. Wani colored pencils. Then I also draw with charcoal. Yenye nilichora ya Calligraph Jones. Then I also draw with normal pencils. Yenye nilichora nao Maria and the governor. Huyu Joho si picha hiyo, ni kuchora kabisa. Yeah, this is a drawing, this is not a photo. Na unapochora picha kama hiyo, labda kuiuza na kuuza pesa ngapi? Kuziuza huwa zinategemea na size na details ya drawings. So unaweza pata mtu ana details mingi, maybe amevaa mcharazo mostly ama the photo is just detail. Ama nataka background everything on the photo. Yeah, it depends with the nini. But I usually charge from 3500 to infinite. Mimi kutaka kunichora pia unanichora? Eh, na kuchora hivyo hivyo venye huko. Mtazamaji sisemi kitu, na imani kwamba umesikia haya kutoka kwa Deborah. Lakini pia kuna picha moja hapa ambayo ninapoizungumzia na imani kwamba wengi tutapata picha kamili. Acha aweze kuitoa. Tuweze kuiona. Mpigaji picha wangu, kameramani wangu, naomba uichukue picha hii kutoka juu mpaka chini. Huyu mwanadada na imani kwamba si mgeni kwa watazamaji wengi ambao wanapenda kuangalia vipindi, hususan kama wewe ni mfuatiliaji wa kipindi cha pale Citizen. Baada ya habari za Rashid Abdalla na Lulu Hassan, basi moja kwa moja kipindi cha Maria ambacho kimedhaminiwa na Chief Pictures. Huyu ni mwanadada na ameweza kuchorwa pia na Deborah. Labda katika picha zako ambazo umechora hapa ya calligraph, alafu kuna Joho na Maria, labda wenyewe ushaziona? Maria aliona picha yake Instagram, aka like, aka comment, ilinifanya nikafurahia. But ningependa zaidi kama angeza kuirepost, at least watu wake pia wangeona mtu kama mchoraji kama mimi nilifanya kazi yake. Hiyo ni kama kuonyesha more appreciation, but nilipenda alivyo comment. What about you na calligraph? Joho na calligraph bado hawajaona picha zao. The busy people, you should understand. Na imani kwamba leo basi itakuwa ni siku ya kwanza ya Joho labda atakapofika katika platform hii kuweza kuiona picha yake, na naamini kwamba akiiona basi itabadilisha labda pia picha ya maisha yako yote ya uchoraji kwa ujumla, kwa sababu ni mtu ambaye ana support talent za vijana kama nyinyi. Mtazamaji, na imani kwamba umeweza kuona kutoka kwa Deborah. Deborah, mtu anataka kuchorewa picha, atakupata wapi na namba zako hasa ni gani? Ukitaka kuchorwa mostly unaweza nipata Instagram ama Twitter, debs_art, debz_art, debs art. Una make order Instagram ama nini kwa Twitter, then unaweza chukua namba yangu, then ukani contact 0746422071. Can take my number, uni contact anytime, I'm available. Mimi ni kati ya watu ambao naamini kwamba vipaji ni kazi, vipaji vinalipa. Usiona kipaji chako pale nyumbani ukakata tamaa nacho. Deborah kama mtoto wa kisichana ameweza kuonyesha nguvu yake kwa uchoraji, na ameweza kuonyesha uwezo kwamba anaweza kufanya kitu ambacho mtu mwingine hawezi kufanya. Amini kipaji chako na kifanyie kazi, kitengenezee mazingira, na imani kwamba ipo siku
kitabadilisha picha ya maisha yako. Niite Ramadhan Abdallah.